Your Excellency, the Deputy President, all protocol observed, Kanisa, familia ya mwenda sake, baba wetu, baba wa wakili, mheshimiwa senator wa kaunti hili, viongozi mbalimbali ambao wako miongoni mwetu. Wacha nichukue nafasi hii pia kutoa risala za rambirambi kwa familia, na ningependa pia kusema ya kwamba niweze kuchukua nafasi hii kukaribisha kila mmoja wetu ili tuweze kuomboleza pamoja. Sitachukua muda, bali ningependa tu kusema ya kwamba viongozi mbalimbali wameongea, na ile tu ningependa kuambia familia ya senator ni ya kwamba waweze kusimama na Yesu. Ninapenda kusema ya kwamba ni shukrani kwa sababu baba alikuwa mcha Mungu, na ningependa pia kusema ya kwamba familia iweze pia kusimama na kuendeleza mazuri ambayo baba alitufunza akiwa bado hai. Ya pili, Your Excellency, kwa sababu umefika na nataka kuchukua nafasi ndogo sana kwa sababu bado tuko na kazi mingi na naona mvua bado inakuja, ni kukukaribisha hapa Bomet. Na ni kukuhakikishia ya kwamba sisi tuko nyuma yenu kama serikali. Wewe ukiongozwa na His Excellency the President, tunataka kukuhakikishia ya kwamba sisi tuko nyuma yenu, tunawasikiza, tunawafuata, na tutatenda yale yote ambayo tunataka tuyatende kama viongozi wa eneo hili. Ya pili, Your Excellency, ulikuwa umetuita kwako kama viongozi wa Bomet. Na ninajua tuko na deni kwako ya kukuja hapa Bomet siku tatu. Ni ile tu unajua haya mambo yalitokezea ndiposa ukaweza kusongesha, bali tunataka kusema tu ya kwamba bado tunakuongojea ili tuweze kuja kusurura eneo hili tukiangalia mambo ya maendeleo. Mwisho, Your Excellency, niliomba jana nikiongea hapa tukiwa na CS Murkomen, tumekuwa na CS Chirchir, tumekuwa na number of CSs, na kabla sijasahau, na mheshimiwa Mandazi, mheshimiwa Brighton wako hapa na viongozi wa Bomet, nitoe shukrani sadati kwa sababu ya viongozi wetu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa masenators, kwa ile usaidizi wenyu mbaya mmeitoa kwa mheshimiwa seneta wetu. Tumepata usaidizi ya wabunge saiti ya 80, over 80 MPs na senators walitoa pesa zao ya kuja kusaidia familia ya senator. Na tungependa kusema asante sana waheshimiwa. Ni ile tu hatuna nafasi ya kusoma majina zenu, bali tunataka kusema kama wabunge wa eneo hili tunashukuru, na Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwaongozea. Your Excellency, nikimaliza na ninapoongea hiyo ya mwisho, niombe masenators wafika hapa mbele. Your Excellency, kuna familia moja ambayo wakati senator alipata hii mzipa wamekuwa wakihangaika hapa wakitafuta senator. Mimi nikachukua chukumu nikamwambia kwa sababu senator ako na shida, wacha niwasikize. Your Excellency, kuna kijana moja mwanariada kutoka eneo la Chesoeni ambaye alikuwa ameenda kukimbia kule Mexico. Mheshimiwa Governor ameweza kusaidia na viongozi hapa county, tukachanga pesa kidogo Your Excellency. Hii mwili bado inalala kule Mexico. Ningependa tu kuomba ofisi yako Your Excellency iweze kuinstruct the Ministry of Education, Ministry of Sports, waweze kuileta hiyo mili ili tuweze kufanya hiyo kumhusika hapa nyumbani Your Excellency. Hiyo ndio maombi yangu kuu ya kwamba mwili imelala for the last 1 month. Ningeomba sana Your Excellency hiyo mwili iweze kufika hapa nyumbani. Mwisho kabisa, tunataka kukumbuka senator. Tukumbuke baba wa senator. Senator wetu ambaye tunampenda anafanya na mheshimiwa speaker wetu, mheshimiwa speaker za Amazon Kingi akiwa kwa speaker's panel. Anafanya pia katika legal. That is why alitolewa kule seneti akawekwa katika ile committee ambayo ilikuwa inajadiliana mambo ya hii opposition teams. Unaelewa hiyo maneno ya Excellency? Hata wewe karibu ushinde uongee wakati ulikuwa unafanya swearing in kwa sababu ya wa jamaa. Huyu senator wetu pia mumeweka yeye huko ashughulikie. Your Excellency, ile tu tunataka kukuomba leo na masia sasa ambao wako hapa, tulikuwa nimeongea jana na Murkomen. Hao wananchi wameomba Your Excellency. Hii Bomet tukiongozwa na governor tumehangaika sana. Colleges ndio shida. Na wameamua wakatoa uwanja moja hapa 17 acres. Na wanataka tu kujenga TTC Your Excellency. Saidia hiyo tu. Leo saidia hiyo tu. Sukuma hiyo tu. Na tutashukuru Your Excellency. Najua hiyo mtafanya. Hata isitaki kusema mengi, wacha nichukue nafasi hii kukaribisha mheshimiwa Mundigi kwa niaba ya seneta wangu aweze kusema pole. Karibu.